sawa. Okay, bwana asivive. Nataka kusema namna gani? Huyo mtu nilimkaja hiyo mapo yote, nikamwambia nataka nikueleze hivi. Nisitaki kukusikia na fulani tena, ninastaki sababu hata kumaliza na wewe ni mtu wa muhimu sana. Hata kuna mzee mwingine ambaye alikuwa ina mchungaji hivi. Alikuwa nataka kumaliza tu huyo mtu, Na hapo tu kanizahiri. Alikuwa nataka kumaliza, alikuwa anamtaka na kumdanganyililia hivi aende amfanye pasta kwake. Na mimi naambia huyu wakati wako wakuwa pasta ujavi. Wachana na watu. Na ngoja nikwambie, akaniambia hapa nje ya kwamba nitakuwa nakuletea figura 10 mjugaji na mimi sitataka na mama hapo na watu tena. Nakwambia alibadilika. Nani atakaliki mbona pasta mtu? Yozo ndani kwa watu lili. Unajua ni vibaya sana kama mimi mchungaji wewe ndio rafiki yangu na umekaribia na bado unataka kutembea na adui zangu. It's very bad. Yaani watu ni adui zangu, ni adui za Jehova na unajua hivyo, lakini wewe the your best friend, mimi lazima uliondoke. Mzoeli akasema kikuracho ki? Mimi siwezi kubali. Hapana. Siwezi kubali uzani ati imani ni wewe kwa mero. Watu wamekukaribia ati na ni marafiki wa adui zako. Utagogwa. Mwambia hapana, sio watu Mungu ameondoa kanisani. Na akasema ni yeye ameondoa hii. Kwa nini wewe ameondolewa kwa Mungu na unataka kumbona? Na nikamwambia huyo mtu mwenye yote wanatembeaka na yeye habaki yake. Ako na hiyo history in life. Na hana kanisa yake. Na let me tell you kama mnabii. Mnabii yote hata kama utakutana naye na hapo kwa barabara, mnabii yote unafaa na hapo wani kabla kuhudumu. Ni vema akwambie venye Mungu amesema, lakini finally muulize unaenda kanisa wapi. Ukisikia mnabii anakuambia kasiendagi mimi kanisa zilinichokeza, ujumbe wake tupilia bali. Amenao na shetani. A good prophet must be under somebody. Amen. Are you getting? Yes. Any must be under somebody. Any mnabii hawezi kuwa wa kuzurura. Mimi hapa kuna manabii wanakujaga. Anakujaga tu akitaka. Anaweza kaa miezi 2 akuje. Huo mtu ukimuuliza yeye ni wa kanisa gani? Anakuambia mimi natumako kwa kanisa zote na nani? In case upate shida uhitaji kanisa zote zitakuja. Na ni nini maliko? Dio nasaidia kwa. Haleluya. Yeni mimi kuna watu ambao nikiwaona hivi kanisani najiwaga we. Wewe unasikia kama nje ndani mwenda mkutano. Biguni mali na NSD. Kanaitaka paka naulizo umeona Ayubu. Umeona mtu wangu. Kanaitaka mkutano kana kubalisha kwa. Na Mungu hawezi vuka mkutano bila ukaambia. Mzee. Koelia. Unatakaje nini uko dafora setani amepewa heshima na Mungu. We. Na sisi hatudirigi na setani, tunadirigi na malaika wake. Setani mwenyewe wezi diru na ye. We, setani mwenyewe mwekiathia. Ni mafuta yetu ya tuwekukia na setani. Kwa ajira ya kateo kulikithi ya tulikuwe takuraina. Tunadirigi na malaika? Tumalaika tu wagoma. Sinaona sisi tumetumwa kama angels sama servant. Ne, setani, tunadirigi na wale. Na tule tumutu, tumaroho ametuma kwako kwa yule. Tunaenda ferozi tunafukuza. Lakini wewe usifukuza mwenye hiyo maroho setani. Hata ile jira natokaga mali inasema atatolewa kwa hiyo gereza. Wakati kanisa itachukuli. Ikiwa hewani. Setani sio mtu wa kuleta wati eti umwambie pepo shidwe. Hapana. Sisi tunadiriki na tumaraika toa ke tumatumishi. Yeni au sasa. Lakini sio setani. We. Hata kuna mahali kingine watu wa Mungu walifika wakamwambia Mungu tukanyie huyu. Tukanyie modo ugai todo lili. Tutina rafu yako mbiro. Bwana asifiwe. Kwa hivyo inside the church tunafaa kukua na manabii ambao wanatuletea habari yenye Jehova anataka tujue. Right from heaven. Mbona nielewa vizuri mpaka wachukaji wenye wako huku? Na nimesema hivi mapasta wa baba ni wako hapa na wenye ni wa hapa na wenye wapo wako kule nje kona tofauti za kanisa branch hizi. That me tell you, manabii be very careful na manabii kanisani. Be very careful na manabii kanisani sababu unabii lazima uhakikisha manabii unafanya waombe kama pasta. Uhakikisha manabii wako unawaandikia calendar. Siku fulani ni ya mao
na sio maombi machache, ni ya siku tatu, ni ya siku tatu. Yaani unaambia maombi lazima compulsory fasting, deep fasting lazima yoko. Otherwise shetani nimekuambia the same line anaweza tumia kutupa ujumbe wa yaani Mungu anaweza tumia ila yeye anaweza tumia Mungu mwenyewe kutupa ujumbe wake, the same line devil can access that line. Na sio mambo yote kanisani tunavaa kutabiriwa tupige makofi. Sasa kuna mmoja alitukuta kohoro fulani nadhani wengine watakumbuka. Na ni kijana hutereka, ni kijana hutereka. Huenda sana hata huko ameikuja. Nasema hiyo sababu anakujaga. Na ameyutukuta na hapa akasema ya kwamba Mungu amesema kutoka pale mtakuwa mnalipa hii horo. Na watu fulani wanapiga makofi. Sasa hatua kwa tunalia, tutakuwa tunalipa. Mwenyewe amemwambia hivyo. Tutilileka horo kumuamudhi. Nyoro ni mdo ayo athirika. Unajua kanisa kuna watu wanakujaga na kuna watu wanakuaga na nio na moto unakaa mabebe. Unajua ile moto ya mabebe? Na unajua moto ya mabebe ni ya mani ya ikenda sana si ndika 15. Na watu ambao wanakuaga na hiyo moto wakicha kanisani wanachotaga wa mama. Wa mama ndio uchukuliwa akili kabisa. Sio wazee. Kukuja hapa mtu, haleluya! Hii Mungu, Mungu wa hiyo mambo yote. 7 minutes. Kuna mama wanaonanga, haya, mafuta ndio hii. Hii tumeishi nayo kumbe. Hii tumeishi nayo kumbe. Kai, na faina utaona pale nje wakichukua na basa simu. Hii wako nao ukeo. Mano ukeo. Ni kama utukageni kahi ukanamu wakiwa mafefe. Sure. Unaweza kuja kwangu akiniombe. Na matendo ya pasta ndio kodo beti kero. Ki wale tige wale kina. Ona rabo ni oka. So unasikia amekuwa maombi kwa fulani na akapewa pasha, maombi kwa fulani na akapewa pasha. Naona mwaki waka na dunia tumenyagira mia. Ona kiuka tumenyaga usio ni mwaki woka. Ile mutuli waku no kuifaka ugenda hinya ureke ofiririke mwaki ucio. Na uriho. Ona na normali zabi ya mudu usio. Na tondu rake onete ke mudu. Na kira kidi ni matano. Sasa ndio usio na lekini ni kumeacha mtu kaje juu kaenda wapi? Chuka jua ni wabuko anajua. Bwana sivive. Mimi ni kumaanisha mnabii wote anafaa kuepeleka yenye habari Mungu ameamuru apere. Apeleke. Bwana sivive. Hata wale manabii ambao ni wakunena na lugha tukisifu laini zinateremuka. Hao manabii pia wanavaa kuwa very much careful. Very much careful sababu nabii yote ambaye anatoa hii line mnabii anakaa CD yenye inaekwa kwa DVD, mnabii ako na uwezo wa kurekodi. Leo ni lini? When is today? Mnabii ako na uwezo wa kurekodi mambo ya Tuesday ama Wednesday na aiweke kwa hiyo ka CD. Nyinyi mkisifu kanisa si msifu. Msifu. Wakati utafika hata aku atumike na Mungu siku hiyo ukora utakuta. Na by the way, kuna watu ukiongea hii maneno utakuwa na hiyo experience, utajua vile nasema. Hujai kuwa na mtu mkiongea mahali mambo fulani aina ya mnabii alafu akaenda kuhudumu mahali zile maneno mlikuwa mnatoa kuhudumu yale. Mmeika habari na mnabii chini mkaongea mambo fulani, hata kama ni mazuri, sikatai ni mazuri, ni mabaya tu, hata kama ni mazuri mkaongea mkiwa mahali alipotoa laini na mlikuwa mnaongea mafurahi na yeye, ile mapo akaitoa kupitia akaiongea. Ona nao koroni wewe, unaweza kuwa ni wewe, usi mama anyakeo, usinaona kama huyu, usi ni mama, hebu simama juu, na yeye simama juu, muwe mahali mkiongea, pengine huyu ako na mashida anapitia na anaongea na hawa. Siyo ni mnabii. Siyo ni mnabii. Si already huyu si ameambia hawa mashida yenye anapitia. Ni asiye amewatuma kazi wakamshikilie. Sasa hawa wasipojihadhari na wasipokuwa waombaji, anaweza kuja na laini ya huyu. Huyu anaweza kuwa mnabii hata hakuomba alipoabu akaombe, lakini amerecord mama nyakeo kuna mambo anapitia. So tukizivu atoge. Hii. Ya. Go! Didi.
Pana keo. Pana keo. Kaiwa matuine. Na nigetha tabro no anya kio na andu maigwe na atugataga. Ndeto icio ciothe no arute na ini raigwe kani andu o. Nemanya ki kuro makobito ndu no ngora kiro makiaria we. We ukuya kwa kiongea. Kwa hivyo watu wote wanasema yeye manyanya kio amekubukwa. No ati hata mulikane. Hakuna mali amekubukwa. Kama angekubukwa ni wakati huu angeenda wakiwa na uwa muombe. Numa tena mulikana ni maneno amepewa mashida huyu amepea huyu mashida ya huyu ikastick alipewa Tuesday ama Wednesday oh mwana wa mtu rehe huko sadi. Ni maranya kio rakigerera. Na laini yake inamaliza kusema noka inoe huvi uka. O hali yake hoide kai ya gyo? Kwa hivyo unafaa kujua ya kwamba ukiwa mnabii uko na uwezo wa kurecord. Unamwangalia mnabii ako na uwezo wa kurecord. Hata mnabii mgeni kwa hii kanisa mchungaji mnabii mgeni. Kuna mnabii anaweza kuja hapa mgeni, ametoka kanisa iko na vita na uka hapa mambo mabaya. Duo kevo uko. Sababu hawabagi na kazi yake ni kuzurura. Anaweza tuletea mambo ya kanisa nyingine. Mnabii aseme usikia akisema hii kanisa imejaa uka hapa. Mchungaji lazima asimame uulize tatu ni omwe. Na hapo naye mchungaji ukinyamaza ukose kuuliza hiyo swali utasemekana. Uke na mmoja tano ulia eh ulio. Ndio. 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 Agikora kata turai ni oleh ibu di tahun 2000. Nah ita ita kapoe kwa chini lazima kuwe na mkuta. Mkutano. Unajua kanisa kama hii useme kuna makahaba watu wanafanya ukahaba ukahaba ina gani ni wa mdomo ama ni wivu? Unajua kuna ukahaba lini? Kuna ukahaba wa mdomo. Kuongea sana. Lakini kuna ukahaba wa mapenzi. Hiyo utaniambia ni nani na utanitolea watu. No kwa nini na sitaki utule kinyakutumia mmoja. Mundo tai na vitikio mwana na kwa gaya ni mtu nyama mmoja turi tahi dieta go kuna ajira na tirame. Mmoja wale ni kweo gamma, wale ni kweo. Ene tu ni raini ugire. Unajua kanisani sio watu wote wamekoma kiro? Na ndio nimekuambia hivi, ni lazima ukue muobaji kuwa mnabii ni sababu lazima useme yale mambo Mungu amesema. Haleluya. Na nasema usiogope kwa sababu ya hao maana mimi nipo pamoja nawe. The time you are talking the truth. Even ukipitumwa mahali na mtu sio lazima upeleke mama ujumbe na jia kudioma ama kutoa unabii na jia hiyo ukampia. Unaweza tumwa mahali upeleke ujumbe, upeleke watu ujumbe na uambie na Kiswahili Mungu amesema. Ni kwingine katika ulimwengu wa roho kuna ogofage sababu hii habari inaweza fanya uchapo ama ujumbe. Ogoli. Wow. We, sinona akina Johana they were beheaded. Stefano anagokero amare. Na apigwa sababu ya kuitwa, anapigwa sababu ya habari je? We hata kama utakokwa na maya kiroho, ya kimwili, maya roho ni maya kiroho ni nini utarushiwa. Na utakokwa hapa, mtu alikago. Ha? Na baada ya kutumwa na Mungu mahali, hata kama ni mahali pakali enda. Eda, mimi nimetumwa siku fulani pale Rwesabu. Hapo hapo round about nikaambiwa nibariki barabara. Sindiana nikaombea hii service line. Mwaka niuliza nikienda kutoa nguo, umeombea hapa na je haiwi? He, na zile nguo zangu kubwa. Nikaenda pa kwa daraja. Sasa ukirudi na huko. Kwa daraja nikapanda pale juu. Uwezi ama kuna macho tupige. Nikapanda pale juu, nikaombea pale juu, afu nikaanoiti hii sababu wezi enda kwa anoiti hii highway. Nikiwa kwa hayo nikiwa hapa juu ya daraja nika anoint huyo ndo mmoja mdu kago kile mtio ni wewe mberi sana ndiko na mafuta na nikamwaga mafuta. Nataka nikuambie kama utahubiri hii neno na kweli na roho vitani mimi hii kanisa uhubiri kweli. Kanisa hii the moment umeamua utahubiri kweli na waambie watu kweli
jua ya kwamba sasa mawe ni hapa na wewe. Na hizo kanisa hizi zinakujaga wateule. Sio sabato wote. Kuna watu wanakuja kwa hii kanisa wakati. Kanisa unajua hii kanisa hii ni fani. Kanisa roho ni fani. Kanisa roho kunaweza kuwa na harabe iko mbele. Na Mungu atake tupate pesa fulani. Anaweza wakoa mtu fulani na awakoe tu wiki mbili tatu. Na uwe na lengo la Mungu na itimie. Na kuhivika hapo wahegoni mtu. Kwa hivika mahega kwa magadi. Ako higono kaudu mwenda ona kanisa. Nozi draki hivire rego. Wana zivire. Kanisa za wateule. Hii ukiokea mambo ya pombe. Unadhani mtu anapenda pombe. Atakubali hiyo maneno. Ukiokea mambo hiyo mambo ya dhabi dhabi. Sasa kuna mtu anasikia atai kuacha dhabi. Yee kuna kanisa anaedaka yuli zagwi. Anaweza amua kuenda kule. Kama ni wa Mungu atabadili, but huwezi amua kutokea ukweli ndio ukweshe mtu. The moment utakosa kuongea ukweli, unaandaliwa vita na Jehova. It is to talk the truth. Kama kuvaa vibaya ni kuvaa vibaya. Kama mama mimi naonaka mama anye. Kama anaekeleaga mashuka kwa mashuka. Mtu igiri ile shuka maguru ine. Unaona ule tech kwa na shuka. Basta. Unaona ule tech kwa na shuka. Uwe ugea kwa yeo ni uudu uka Uwe uke guwe wakati naenda kuwa dogo inafaa ujui na kuwa dogo. Kwa nesu wa sidiwe Yee ni zawabu Uke tikiyo kwa hili siyote guwe na suka Uwe uwe idonyi kimo. Ok, buwe na sidiwe Maina sema usiogo. Kwa hivu kwa mungu anapo sema usiogo pia najua. Agaria wakati wote unatoa unabii. Toa unabii kama ni Mungu anakutumia na hii ni yake. Toa bila kuogo. Ni sababu na laini ya Mungu ukifikisha hapa kanisani tuseme ni wewe mnabii mnatoa laini hizi za tunaposifu zaidi zinateremka. The moment utakosa kuwa careful ufikishe laini hiyo ya Jehova. Mchungaji asipofanya kitu ya haraka kuunganisha na Mungu tena na kukuambia pitia hii sasa pitia hii. Unajua mchungaji ndio kurekebisha. Ni na usikue mtu wa kusema kati uachie Mungu watu haraka. Nilikanya watu hiyo maneno. Wewe ukiona mtu wako na shida mrekebishe wewe. Otherwise usiseme kwamba mtu amekosea na hapo wewe unabii ati acha kusema nikadeni atengoja tukoje Mungu tuone venye atamfanya. Wewe utaona Mungu venye atamfanya. Sasa nikuulize swali. Unajua Mungu ni nani wewe? Yeah? Mungu ni nani umwachie mnabii hapa? Angalia, kama Mungu ya mahali aseme huyo niachie ni sawa, lakini mchungaji rafiki kidogo. Unaambia Mungu, unamwachia huyo Mungu alafu. Mungu unajua Mungu kama kasiyo Yesu. Hivyo le Mungu huyo kitu wapi? Wai leko. Kama sio Yesu, kuna mtu angekuwa na. Angekao redo ino tena. None no vere uto na mtu wako migarura. Angeipidua kitabu ala ambao unaona wewe kuli. Angeme ni leo tena. Na afunikanie. Na ube tu mtu kuiki. Kini Yesu alipokuja mimi anatutetea anasemaga wewe unawamaliza kwa nini si ai hapana huwa mtu waje kufanya hivi haraka sababu ndio roho anataitana semina hiyo mambo unaona inaku Mungu humwa. Mungu kwanza unaposema kitu hajasema humwa na wakati mwingi anataka kuua. Mungu anataka kuua ni kaingira roho kiganya ta Kevin hiyo itanie tuwe. Ni mutumbia toria. Ni mugio mai yue mungu no yu wako yu. We, taudhiro ni ngai na tigana adu. We, ama mbapita. Hau tumeto wana nawe bari. Hatuja kuta, hatuiteishi na machugaji na watumishi wana hudumu raini zao. Mpaka moja ana hudumu raini yake. Ananionea wivu kabisa. Anaanza kunitafuta. Angalia, nakumbuka siku moja mnabii nikamhudua venye anafanya sio mambo mazuri, nikahudua raini zake. Hii finally nikaona amejifanya ako na pepo. Mama mnono hivi akakuruma venye pepo ukuruma. Ati ako na pepo. Akiwa kama hapa, Mungu kaniambia dichuge anataka kuvuruta mguu wako hapo. Anataka kuvuruta mguu wako agushe. He, mimi nikaona huyu mtu akidio sababu simuombea na harudi laini. Kupe anakaona yako ya kunivuruta. Unajua ukivuruta utaoga chini na hapa.
mkapia wazee wa kanisa, hebu mchukueni mpeleke pale nje kunanyesha. Atanyeshewa akiamuka. Atajipaga. Aliponyeshewa akaamuka huwa anakumbuka. Alikuja akachukua bagi yake akaelekea nyumba, akiminyaga ile aleka. Kwa hivyo inside the church, not only here, even na huko nje wewe wage ya kwamba kuna manabii huja na leko za. Kuna manabii wanakaa terrorist. Terrorist. Watakulipua. Dioni okay hivi nimeota doto juzi, dioni tani isemi na niliota doto. Sikumbuki nini ogo nimeota huu. Nadhani hii tu December. Nikawata wa mama wili najua. Amekuwa watumishi, ogo walirudi nyuma. Na nikawata wakiwa, na ni wa mama wa rafiki, ni wanabii wa ogo, ni watu wa chavu si watakatifu. Lakini nikaona kwa hika, nikihubiri mahali, nikaona pale nyuma. Nilipokuwa nikihubiri, nikaona wameamuka, unamalivika wakaamuka, wakae. Uranielewa vizuri? Wakaamuka, wakaenda. Nikumaanisha, manabii wa hapa, you have to be very careful, even outside there. Otherwise, huduma ni kwiki zinaendwa. Utakuwa mwisho ufikirie tu kuenda mahali sababu kunaendwa na huko na huko na huko wenye naweza fikiria. But jihadhari ni wapi unaenda. Na number two, ni vizuri kuangalia boma ya mchungaji. Boma ya mchungaji ni vizuri angaliwe. Wachungaji waangaliwe. Waza maandiko inasema usiangalia kukemea pepo kwa wao na si ile sijitara wako nazo. Angalia matu. Angalia mazao. Angalia mazao. Siku hizi yao zikusiria tulikuwa tunaenda kanisa mahali mtu ati unaenda kusema nitakuwa na shiriki hapa. Ukicha hapa kama mgeni, kuwa na time yako ya kuomba. Ndio juu unafuata mtumishi wako kiwa na. Usiera umuchekera kwa ajia, utakuliwa na wanyama kama wakati wa Elisha. Na mambo ujui ni nani vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hakuna wakati wa kuogopa. Na maana nasema asema Bwana, ndipo Bwana akanyosha mkono wake akaniguza kinywa cha. Kwa hivyo kinywa cha mnabii. Ni vizuri akataka kama unaombea pamoja yako na huduma yako, ombea kinywa chako. Ndio wakati wote kinatoka na kinatoa mambo. Kitoage jeho. Listen here. Mimi nimeona watumishi na manabii wanaangalia. I remember one day niliachilia manabii waombage peke yao, wanaomba peke yao. Ikafika mahali wanapoenda maombi, wanasahau ni maombi wanaenda, roho bai na materemkia wanaanza kuhudumiana. Ni kama kwa hii kanisa huduma yote kama hapa huduma tunakuwa kadhaa lini Thursday ama Tuesday tuna huduma na ni kadhaa pale ama Friday mkienda kushirika siku hizi zingine zote Monday Wednesday tuseme Saturday hakuna mahali kuweti kuna kutano siku hizi zote ujikute kuna unabii unafanya kazi mahali kanisa hili not unless with the permission from the office. Unabiiwa sasa sio unabiiwa kutoka kwa Mungu. Ni sababu Mungu Emmanuel anajiwaka kulitagaswa sade ya kuapa made mtu ajikumbuke. Tuesday kuna fellowship. Wednesday mtu aombe pia. Thursday ndio kuna huduma Friday fellowship. Unabiiwa wote ambao ni outside there it is demonic. Not unless nimepeaniwa ruhusa kule. Au watu walikuwa na hudumiana. Mungu tuambie na Kikuyu. Kikuyu Jehova. Unajua kuna mtafsiri. Si utuambie mambo ya mchungaji kwa sababu kulijulikana na si utuambie. Eh, mchungaji akona bibi wa ngapi? Eh, tuambie mambo ya madhabahu. Na Mesia Rain. Na ile ni ya Mesia Rain, ile ni ya Mesia Rain vizuri kuelewa Mesia Rain. Mesia Rain ni yote Rain ambayo inaweza ongea na Kiswahili, Kiingereza ama Kikuyu. Rain hiyo ambayo inaongeaga ni Mesia. Nimesema inaweza ongea na Kiingereza, Kikuyu ama Kiswahili. Raini hizi zote ambazo naona zikipenda kuongea raini za Kiswahili, Kiingereza hivyo. Huu nabii kama uko huku na raini iko na jibutuko raini kama hii inaongeaga hiyo anga. Na ili hali kuna mtafsiri, yaani yako lazima uingie kwa maombi sana. Unielewa venye nasema? Lazima itumwe kwa mao. Otherwise, wakati itazoea kuhudumu hivyo na Kiswahili na kuna mtafsiri, hiyo raini ni wewe itamaliza. Otherwise, mutafusiri akona sababu gani kanisani? Mutafusiri anapeagwa mpaka hekima ya kutafusiri. Unanielewa? Kwa hivyo mutafusiri wakati ana iraini, wakati iraini anaongea na lugha ya mbinguni, akihappen aingie kwa Kiswahili ama Kikuyu, kwa ya necessary mahali ambapo kuna mutafusiri. Na nyabao tulitembea nao juzi, sitaki kusema tulitembea wapi. Mlisikia bishop fulani akisema tupewe mambo ya hapa na ya leo. Mambo mengine tuachane na nani anakumbuka?
Kwani anasema hiyo maneno ni venye wanabii wamechokesa wachuga? Sababu unakuta mnabii ameamua kuhudumu na venye. Okay, mnabii ameamua kama mimi hapa sikaagi bila watavuzina. Ni mimi huwavugua, navugua kwa nini? Sababu nawahitaji. Wae ni sababu ndio ni save wale. Awadhari ukose ukiwa mtumishi ama ukiwa mnabii. Ukose kuongea maneno mingi. Hata sio Mungu ongee mingi. By the way, nyama nabii hapo mnatabarukaga leto. Unaenda dakika 7, 5, 8 huku unaelekea ukielekea. Mimi nashida kwa is this line you learn from God? Sababu Mungu tabia zake sio kuongea sana. Amujua kale dali ule utali. Au kuna line itaongea asubuhi dakika 15 na ingine iongee 20. Ukiobo maombi ya kufungua kanisa Bible study inaongea mambo kama hayo yote. Tukisifu inaongea. Kwa hivyo sadaka itatolewa saa ngapi? Yeah? Ati nini? Unajua nilisema kajoni hivi. Wanabii wakikula dakika 50 ama wana wa mchungaji ahubiri dakika 25 hiyo kanisa hakuna. Wae mama nani, ebu enda ununue githeri kikombe kimoja githeri, alafu ukaage na nyanya paketi mzima. Katowali ema. Simenunua githeri kikombe. Siwende ununue na nyanya mie ukaage hiyo githeri kikombe moja. Ni githeri utakula ama nini? Na Mungereza akasema too much of anything is poison. Unanielewa vizuri? Ni sababu ni koherezi tusome. Hai, kwani iko bali. Hebu fungua kwa leo. Leo ni mupi? Aende. Mupi iko pale. Ecclesiastics. Okay, sikiliza hapa venye, sikiliza hapa vizuri. Sikiliza hapa vizuri. Jitu, okay, ni mhubiri 5 mstari wa kwanza. Inasema hivi. Jitunze mguu wako uendapo nyumbani kwa Mungu. Maana ni heri kukaribia ili usikie kuliko kutoa kafara ya wapumbavu ambao hawajui kuwa wafanya mabaya. Usiseme maneno ya ujinga kwa kinywa chako. Wala moyo wako usiwe usiwe na haraka kunena mbele za Jehova. Kwa maana Mungu yuko mbinguni nawe upo chini. Kwa hiyo maneno yako na yawe machache. So a good prophet must not have many words. Kuna inaendeka vizuri na hudumu na Mungu. Finally mnabii nakuta kuna maneno yake yanaingiza pale. Inalefuka. Ndio hiyo mchungaji naye, sababu mimi niko ndani ya roho utanisumbua akili, sababu mimi niko na time na angalia, nahitaji kuhubiri na mambo mengine lazima iendelee. Kwa hivyo unabii lazima uangaliwe. Kwa nasi vile. Na lazima mnabii akisha ya kwamba unabii, unajua mnabii akiamua, nimeikuwa na wengine huku na wengi mnawajua, si ati naongea kitu hamjui. Unakuta mnabii ni mnabii lakini kwake kuna haribika. Hawaina ni mnabii kwa maana yake inaisha. This because of jokes in God. Hebu nikuulize swali. Ukisahau Mungu na kweli na roho, unafaa kuinue ama umalizike? Let us talk the truth. Hata hapa sitaki kuingia ndani ya roho sana. Mtu gateli. Niko hapa leo. Una expect mimi leo kuinuliwa na Mungu toka leo ama kushushwa? Ni kwa nini manabii wengi unakuta ni okay hivi? Sababu niliona hawa mama wili wametoka na ni manabii. Na mimi niliambia Mungu, kanisani kwangu hakuna mnabii mwingine naisha. Nitasaidia, nitasimama na wao. Wae, hii ni roho ambayo inakujaga inaingia watu, ninaikia watu ndani ya kanisa. Mtu anakosa kujielewa. Unapokosa kusaidiwa na mchungaji wa Bible ikuswe, mtu anaishaga na hiyo roho. Tare ya niba utaisha utadumu. Haya, mzalimia mwambie hakuna kuisha, utadumu. Nenemo. Udumu. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Nimeishi na manabii wengi sana. Nimekwambia kuna wengine ambao unakuta boma yao, yes, manabii ni watumishi. Boma yao unakuta padara ya watu wenye ni wagonjwa wapone. Unakuta kwa kina mnabii fulani kuna kuvo tu vivo tu hai. Hai bro, hapana. God should start because of you. And simame kwenye ibada, hata kama kuna walevi, waambie Mungu awakufi kabla kuoko. Na ufuge big. Hata wakunywe kane kane roho. They should not die.
wanafaa kukanywa ndugae na cho. Anyu wakati kama gadi kioroka na ngai nyanya kaonoka. My brother mkubwa si amejinyonga mara mbili, my brother yule mkubwa. Kuna gadi alikuwa amerushwa roho ya kujinyonga. Alikuwa anaenda kwa kimkorovia. Masaa 3 jioni. Usiku mama mangu akila sapa pale, mami anasikia kwa ile nyumba ya ngombe ile zizi. Anasikia hapo kwa sapa. Wewe na kuangalia mimi my brother na mkorofia mare hana hivi. Natakaje? Yuni wa kanyoni kwetu. Ngaya moria yani ngomaroli ole na jero ke busu kati dosi aki jero dosi abu de poliku. Wana kio? Taru wana kio hivi. Aka ona kutosi akajaribu tena sijui kimuti kigani kingine mara tu. Mpaka wa leo hata kama wengine wajaoga vizuri they are alive na nimekuwa nikiapia Mungu nobody is dying at my area ama mtu wetu aende kwa shetani ni vibaya sana ni aibu. They should be one day be saved. I'm serving the God who is alive. Eh taro sio gini kuta ndio mzee wa nywele za duende usalimie vai mwabii utasaidia mama yenu pende usipende hizi kanisa zetu wanyeke sio za kukufa kufa. Kuna kanisa tumeshiriki wakati mwingine inakufa kufa kila saa kukufa kufa wakalia wa mama wadogo sijui nini watumishi sijui nini kumbe ni madhabahu shida. We are protecting the orota. Ndio orota idumisha watu ha nazi tukiwa wanabii na sio tu manabii wenye wanavyoma hata unatafsiri dimi. Never try to go church with your own everything ama na mambo yako yani unajua kuna mnabii mwingine naye huwa atafikisha ujumbe mzuri na kuna wengine wanafanyaga hivyo hiyo iko huku unakuta manabii wengine au ni watafsiri na ni wao tu unaona wewe kuna unaona kanisa iko na mtafsiri mmoja na haongezeki chunguza yule mtafsiri nini yako nacho kuna kitu ameamua kitabu unajua kuna unajua kama nimeongeza huko naongezaka cha Google by force by wewe kuna wengine wanataka waongezeke unajua hii habari kuna wakati kwenda tunaendaga na watu mchungaji tushughuli tulingine huduma kwingine ndio.